Yo hice la ganapa. Quiero uniata, coñec, na maña. Por eso cae en asai, por eso te digo que se acumula en pili. No te digo que se cae en asai y me banca. Por eso no hay un cogito, no hay que echar fuerte. Por eso pique en can, no hay un miel de hoy no hay que echar en can. Mata itu dah lupa gitu, lingkungan lingkungan dia kena ni. Naga itu dah syaf lu tengah itu sedih. Naga butuh tu kena buat kerja ta. Nampu kau naik ni tu nimba tu naga la, kasih naga ni agil syaf naga. Eh naga ni mata naga kau ini apa ya? Amu kau ada tadi nak kasih yang sih nukba? Kau tu suruh tu angkap naga tu mesti naga mukul itu asam awak tengah la kena. Yang tu dah dah masih ada naga tu dah ni ada. Naga tu aku dah file dia ni naga tu masih dia kau tu bising. Nar bisha sampuru project, nar bisha chiko, na tuliendelea sana kwa ajili ya maji. Sababu zamani mali nienda kushoto nienda kilomita 10 hivi. Lakini sasa nilipata furaha kwa ajili ya hii maji. Sababu zamani sina maji. Nikienda nikileta lita 10 ya maji hata hakuna hata ile unaisha, washa hata ile mtoto ya shule uso, hata kwenda hata na shule. Na hakuna ile unawekea mpira kwenda na shule. Hata sasa tulipata afya kwa ajili ya maji. Hata watoto pia wamepata afya. Hata afya yetu hata imekuwa ngine. Na pia hata tumepata hata mboga ya shamba. Na tunarudishia shukrani sana kwa ajili ya hii maji. Kwa ajili ya maji sababu ninakula chakula na kuja tu kuchukua maji polepole kwa hapa.